Trevor! Nipate mchongo za wa Nairobi. Watu wa Nairobi? Watu wa Nairobi. Wasose! Ndio afu ed big na kaka kio. Wasose! Atakuwa kuna mtu ameokoka sana hadi upike ugali na msalata. Mtu zako akona mdomo big akisimama na kuzama sikio. Nipatie hizo watu wa Mombasa. Mchongo ni watu wa Mombasa? Mombasa. Watu vipi? Vipi? Wadau vipi? Wadau wiki. Unaona huyu? Jana amekonda akitetemeka ya kufa. Mashallah. Jamani. Unabumbuaza. Oya oya oye. Ati huyu ana kichwa kombo kako na njugu. Watu kana kichwa langu. Analionia ngere. Waliona wamuona huyu? Namuona. Macho zake bopi.